Watanzania wenzangu, mimi ni Freeman Ekaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Ndugu zangu wa Tanzania, chama makini ni chama cha watu kinachoshirikisha watu katika mipango yake mbalimbali badala ya kikundi kidogo cha watu. Hivyo basi, siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka 2012 kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4, chama kitazindua mpango wake muhimu na endelevu wa ushirikishwaji umma katika kukichangia na kukiwezesha katika kuendeleza kwa nguvu wajibu wake muhimu wa kusimamia na kuongoza harakati za mabadiliko katika taifa letu. Zoezi hili la aina yake na la kipekee litarushwa moja kwa moja na kituo cha Star TV toka hoteli ya Naura Springs mjini Arusha. Watanzania wenzangu, Watanzania wote, naomba kushiriki nasi katika mpango huu muhimu katika kukiendeleza chama chetu. Kama tunavyosema na kuamini siku zote, Chadema ni People's Power, People's Party. Asanteni.